msihu ni moja. Isipokuwa msihu yuko katika eneo mbili. Eneo la ndivisi na eneo la msihu ambayo yuko Webuye West. Na kulingana na vile maoni ya watu walikuwa nataka uongozi kwa mdata, nikaamua ya kwamba ndivisi iwe na mini na Chelot. Na Webuye West ambayo ni msihu iwe na ndofu. Sawa? Na tumeamua hivyo kwa maana watu wengi walikuwa nataka hivyo. Ndio. Hizo committee ambayo nimeyateua itakuwa kama vile ilikuwa kimilili. Ili watu wetu wafanye maendeleo. Na hii uchakusi tumefanya ni ya miaka karibu tatu. Kwa hivyo katika ofisi ya trade ambao kuna waziri wetu. Leo nataka kumpikia simu nimwambie hayo ndio tumeamua na ndofu atakuwa chini na mheshimiwa blue pant atakuwa upande wa juu. Sawa. Na hata mheshimiwa mili nafikiri hiyo ndio tutaamua kwa maana yeye hakuwa kwa soko wakati mambo yalikuwa yanafanyika na tumekuwa na tension na watu walikuwa wanataka kujua watu tumeamua namna gani. Kwa hivyo hizo hao watu wawili kwa niaba ya watu wa Webuye West na Webuye East wanaenda kufanya kazi ambayo watu wetu wa msihu ambao yuko katika maeneo mbili wataenda kufurahia. Wetu ilikuwa ni muhimu tu advise watu wetu wakuwe na harmony wapige hii kura. Lakini siku ya leo tumeona kwamba watu wanataka kuchukua uongozi by force. Kwa hiyo siku ya leo hakuna uongozi umefanyika misihu. Na ile swala la kugawanyisha soko ya misihu halipo. So mimi nataka kusii ofisi ya trade Bungoma. Kwamba mjua ya kwamba hakuna uchaguzi umefanyika misihu. Na sisi tunataka fresh elections. Watu wakuja wakuwe sensitized properly, wapewe civic education. Wajue venye wanapiga kura. Juwakali wa misihu wako ready kuchagua kiongozi. Lakini hawako tayari kuwa imposed na kiongozi. Wacha wenye wapewe nafasi ya kuchagua kiongozi wao wakuwaongoza. Kwa hivyo siku ya leo hakuna uchaguzi umefanyika misiho market. Na ijulikane hivyo na ibaki hivyo hivyo. So which means the interim leadership ama committee yenye ilikuwa inashikilia uongozi itashikilia mpaka ile siku trade department itaamua ni lini uchaguzi misiho inafanyika. Sisi watu wa ndivisi, wafanyabiashara wa ndivisi ambayo inakuwa represented na mheshimiwa Mohanya, tumejaribu tuungane na watu wa misihu West ambao wametawala tangu 2014. Haiwezekani. Tumeenda tumepika kwa sababu tunajua hii soko inakuwa inakuwa na tension. Tumeenda tumejiorganize tumepika kura Sinoko. Kwa sababu tulijua hapa soko na haiwezekani. Hao watu wa Webuye West ambao sasa wanakuwa supported na mheshimiwa Mili wanakataa ili hali huyu mwenye amekuwa mwenyekiti amekuwa kwa hicho kiti kwa miaka 13. Hatujapata tangu tuanze ukatuzi devolution. Hatujawahi pata project yoyote kutoka kwa county government. Yet soko ya misihu ndio inatoa ushuru that last year katika nini? Bungoma County. Kwa hivyo siku ya leo sisi tunakubali sisi ni soko moja. Tutafanyia kazi pamoja lakini kuna tutakuwa na kamati yetu ya ndivisi ambayo ita spearhead development agenda ya ndivisi. Tutaongea na MCA wetu, tutaongea na mbunge wetu, tutaongea na governor mpaka wapi, lakini hayo maendeleo yatakuja upande wa ndivisi. Hakuna vile mheshimiwa Mili atakuja achenge choo upande huu wa ndivisi. Lakini sasa mheshimiwa Mili ameamua kuwa selfish, anataka chairman wa soka atoke Webuye West, tukitaka kukutana pamoja anaanza kuleta mambo ya ukabila. Hii soka ya misihu haina ukabila. Kwa hivyo siku ya leo tumeamua kila mtu aende njia yake. Misihu yende njia yake, West Webuye West, sisi ndivisi tuende njia yake. Kama utakuwa na kitu ya kucha pamoja, tutakucha pamoja, tusaidie soko ya misihu. Sasa leo ilikuwa sasa tufanye nini uchakusi. Tumefika kwa nini mahali pa kuchakuliwa. Kusema nilikufika kwa uchakusi wakasema sisi hakutaka uchakusi, tulikuwa tunataka soko itawanye mara mbili. Sasa mimi nikasindwa. Mwini ulikuwa mnaitisha uchakusi mkasema mmepika. Soke natawanyisha mara mbili na mnakani. Na soko ni wananchi, si yangu. Ati nifosiwe na opposition ati soko ni mara mbili. Sasa mimi nikauliza soko ni wananchi, right ni wananchi.
Hiyo lazima wananchi wenyewe ndio wameamua ya kwamba wapike kura. Soko ni moja. Soko ni moja. Sasa mahangaiko hilo tulifikiria inakwisha leo. Lakini bila wametoroka. Wamekucha wakasema nani? Ni soko. Wakaunganisha sisi ati soko ni mbi, lakini wana wengi wamekata. Sasa mimi nauliza, kama soko haina mtu management yote, kwa nini ushuru itatoka wapi? Watu wanahangaika hawaelewi mahali yuko. Sasa wafanye nauliza Bungoma government. Mchipange paka ile soko mtakucha. Mchiweke kwa line, tupike kamati ndio ushuru iendelee. Sisi watu wa ndivisi. Wafanyi biashara wa ndivisi ambayo inakuwa represented na mheshimiwa Mukhanya. Tumejaribu tuungane na watu wa Misiku West ambao wametawala tangu 2014. Haiwezekani. Tumeenda tumepika kwa sababu tunajua hii soko inakuwa ilikuwa na tension. Tumeenda tumejiorganize tumepika kura Sinoko. Kwa sababu tulijua hapa soko na haiwezekani. Hao watu wa Webuye West ambao sasa wanakuwa supported na mheshimiwa Miili wanakataa ili hali huyu mwenye amekuwa mwenyekiti amekuwa kwa hicho kiti kwa miaka 13. Hatujapata tangu tuanze ukatuzi devolution. Hatujawahi pata project yoyote kutoka kwa county government. Yet soko ya Misiku ndio inatoa ushuru that last year katika nini? Bungoma County. Kwa hivyo siku ya leo sisi tunakubali sisi ni soko moja. Tutafanyia kazi pamoja, lakini kuna tutakuwa na kamati yetu ya ndivisi ambayo itaspearhead development agenda ya ndivisi. Tutaongea na MCA wetu, tutaongea na mbunge wetu, tutaongea na governor mpaka wapi, lakini hayo maendeleo yatakuja upande wa ndivisi. Hakuna vile mheshimiwa Miili atakuja achenge choo upande huu wa ndivisi. Lakini sasa mheshimiwa Miili ameamua kuwa selfish, anataka chairman wa soka atoke Webuye West, tukitaka kukutana pamoja anaanza kuleta mambo ya ukabila. Hii soka ya Misiku haina ukabila. Kwa hivyo siku ya leo tumeamua kila mtu aende njia yake. Misiku yende njia yake, West Webuye West, sisi ndivisi tuende njia yake. Kama utakuwa na kitu ya kucha pamoja, tutakucha pamoja, tusaidie soka ya Misiku.